hashtag. Ni hashtag. Ah, ni hashtag. Kwani unikumbuki? Miriam, ni Miriam Teresa. Hashtag Miriam Teresa. Ati Miriam Teresa. Kwani ujui Miriam Teresa ni nani? Kwani ukumbuki ile siku kwa soko ukanisalimia ukaniambia mrembo mambo nimekulike uko mwa alafu ukanipea fe alafu ukaninulia mtura ukumbuki hiyo siku kulia mtura ya 5 bwabu hapo karibu Kigomba ukumbuki si unanikumbuka sasa okay. Eh ni hashtag sasa ukanikumbuka ah kwinduko ah sasa si ukanikumbuka imagine hata ni sasa ndio ninachemuka ama sijui niseme nini. Ni hashtag. Naitwa siku hizi ninaitwa hashtag. Hashtag Rastafara. Hashtag King of Jabalon. Hashtag King of King. Yeah, hashtag. Siku hizi mimi naitwa Rasta Girl. Yeah. Sasa niaje sasa na masiku jo. By the way ninasikia kamunyweso li. Si utakamu. Sawa, nimekungoja. Na ila usisahau kuna kunikuja na some horror juice. Ati hot hot juice. Hapana si hot hot juice, some horror juice. Sawa, bye. Na ujua love you. Mwa, mwa, mwa. Okay, bye bye. Love you. Mwa. Love you. Love you. Yes, tena niambia tena oh, love you.